Sister. Mambo. Uko mzima? Na nyaka. Da. Hivyo ndio niko nako unakaa kwa mparange kule, ndio wewe? Ah, dada. Mbona mnakaa sasa hivi mitaa yenu jamani? Eh? Unanifanya sana kwa mparange. Eh? Au sio wewe? Sio mimi. Makubwa. Watu mnakosa hivyo wewe ni mtu wa Tabata, wao. Ah, sawa. Aquí con palanca, ¿qué?